Kila moja kwambia nitoweza kujua ni huku. Ile ya kwanza kwangu ilikuja ili collapse, ni hasa sikutaka kupoteza muda wa kuangaika kusolve, maana ilikuwa iko na limited time. Pia muda ambao nilikuwa nimehusisha wana waenda hapo tumisha almost karibia dakika ngapi nzima. Turn off your microphone, tusipoteze muda. Turn off your microphone. Yeah. So tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia, lakini tuweze pia kuambiana kwamba tuna jukumu la kuweza kuja kujoin kwenye EUCO. Yeah. It's all about cryptocurrency trading. It's all about cryptocurrency trading. Here we go. No give up. This is one of the exchange. Inajulikana kwa jina la Binance Exchange. Na sasa hivi tunakuwa tunaitem kama ndo the biggest one. Yeah. Wako na application zao. Unaweza kudownload kwa ukaitumia kwa simu. Yeah, kwa hiyo kama tunavyoweza kuona wako na application ambayo unaweza kuipata kwa App Store kwa wanaotumia iPhone, kwa macOS, pia kwa Windows, Android APK iko hapa kama unavyoweza kuona, na Google Play Store. Kwa hiyo unaweza kuinstall kwa Google Play Store au unaweza kudownload APK ya simu za Android, then ukaweza kutumia. Yeah, exchange ziko nyingi sana, lakini this is the biggest one kwa this era. Yeah. The first meeting ilikuja ili corrupt. Nimeona tu nikaona nisipoteze muda kuanza kusolve kwamba what happened. Nikaona it's better tuweze kuendelea. Na the way ya kuweza kuendelea ni kuweza ku create link nyingine chap chap na kuweza kushare kwenye group. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa hajaweza kujoin, basi unaweza kumuelekeza kwamba kuna link mpya imekuwa shadi kwenye group ili aweze kujoin. Ya itakuwa imekaa poa zaidi. Yeah. I can see coin zinafanya poa sana, coin zinapanda sana. Kuna coin kama hii win, watu wamepiga hela nyingi sana win USDT. Yeah. Watu wametengeneza pesa mingi sana kupitia ikoni. Win USDT. Yeah, and this is... Yeah. This is Win USDT. Okay, tuko 23. Tuendelee kuambia watu waendelee kujoin ili tuweze kuanza. This is Binance Exchange. There is many, many, many exchanges, but Binance is the best one. Also, there is Bittrex, there is OKX Exchange, there is Bitambo Exchange, there is Bitfinex. Ziko nyingi sana. Definitely kubwa. Let me put for 15 minutes. Yeah, this is how it look like. Yeah, lakini tukienda kucheki kwa trading view, tunako tunaweza kupata option ya kuweza ku minimize, maximize other stuffs. Trading view the best one. Kwa tutafikia hii level, tutafikia level. This is the level of making money. This is the level of making money, as you can see. You can see this is the level of making money, lakini tuanze taratibu na kwa napenda kujenga foundation ambayo inakuwa inawajenga watu to the best level. Mkuu, naomba utarudi nyuma kidogo japo kwa haraka. Sawa, nitarudi kwa sababu finally inabidi niweze kuipeleka YouTube. Kwa hiyo lazima iweze kuwa iko na full package. Nitarudi. Waambie watu wazidi kujoin huku tuweze kusonga mbele. Okay, I think it's time now kwa kwangu mimi kuweza
kuweza kuendelea au kuweza kuanza. Hii ni kwa nimeshare tu tuweze kuona outlooks like. Okay, our class is known as cryptocurrency trading master class, yeah. And this is a master class. Ninaposema master class inamaanisha for real. That's why ninapospendi kuacha kitu, kwa sababu napenda mtu baada ya kumaliza series zangu za class ambazo nakuwa nimeziandaa aweze kuwa trader, sio mbabaishaji. This is what I wish and this is how I am. Kwa hiyo hata watu ambao wameweza kujifunza kwangu mara kadhaa wanaweza kuwa na hiyo testimony. Kwa siwezi nikawa narukaruka tu nikaanza kwamba trading moja kwa moja, hapana. Lazima tuende kwa step. Ile foundation nzuri ambayo mtu anaweza kumjengea inamfanya awe trader mzuri. Lakini ukimrusharusha atakuwa anafanya kwa kukalili, na mimi na kwa spendi watu tuwe tunakalili, na kwa napenda kuona tunakuwa tuko sawa. Kuna mtu ameuliza umeanza saa ngapi? Jibu ni kwamba tulianza meeting saa 2 na madakika, lakini ilikuja collapse, so hii imeanza this time uko on time. Kwa tunakuja tunaanza kama ifuatavyo. Okay, cryptocurrency trading is the process of buying and selling. Lakini tunapoenda kusoma cryptocurrency trading, ukikutana na mtu mwingine moja kwa moja ataanza kukuambia tu cryptocurrency trading is the process of buying and selling cryptocurrencies. Kwamba we buy low, we sell high, we sell high, we buy low. Ndiyo ni definition. Ndiyo ni maelezo ambayo yanajitosheleza. Lakini mimi nakuwa napenda kwenda kwa step. As I said, this is a masterclass, so you have to master everything. And not just utunamaliza pindi unakuwa uko partial, inakuwa haina maana yoyote, na mimi inakuwa hainletei, nakuwa siko proud kwa hicho kitu. Kwa hiyo nakuwa napenda mtu aweze kuelewa. Jambo la kuzingatia ni ku mute your microphone. Okay. The topic is cryptocurrency trading. Kind of class is the master class. The aim is to make you guys master what we are, kitu ambacho tunakuwa tunakifundisha. Sasa tukianza kuangalia trading, cryptocurrency trading, the light question kwa hiyo topic ni how to trade cryptocurrencies. Or what is cryptocurrency, how to trade. But there is kuna swali la muhimu la kujiuliza. Na hilo swali ni kwamba what is cryptocurrencies? What is cryptocurrencies? And once tukianza kuangalia what is cryptocurrencies, tutakutana na vitu vingine ambavyo ni vya muhimu sana kuliko kutrade. Watu wengi wanapoteza hela kwenye njia zingine, watu wengi wanapoteza hela kwenye vitu vingine na sio kutrade. Kwa hiyo ukipata basic nzuri inakuwa inakusaidia unakuwa uko katika safe zone. So I want to put you guys in safe zone, very safe zone. Okay. First of all, lazima tuanze na hii terminology cryptocurrencies. What is this? What is this cryptocurrencies? Hii ndio jambo la msingi zaidi. Then after you know what is cryptocurrencies, tutakuja tutalizi tatizo jingine. Unapojifunza kila terminology chukue kama tatizo. Trade inajulikana. So what is cryptocurrencies? So the first right question is what is cryptocurrency? And not just kulash tu kwenda kuanza kusoma jinsi ya kutrade. Itakuwa ina maana. What is cryptocurrency? Si nimeelezea, na pia kwenye website yetu iko inajieleza vizuri kabisa. But in a brief ni kwamba the process, the digital currencies which run on the blockchain system. Jana nilielezea. Nijaribu pia kuelezea utofauti kati ya hizi cryptocurrencies pamoja na fiat currencies za kawaida, tofauti ukoje. In general hizi ni kwamba cryptocurrencies ni decentralized, zina run on the blockchain system, while fiat currencies ambazo ni currencies za kawaida ziko centralized, it means zinakuwa under particular authority. Mfano mzuri, T-shillings iko under BOT. Ina value, yani central currency ukiachana na, hizi fiat currencies ukiachana na cryptocurrencies, zinapewa value na central entity, central party. Kuna mamlaka fulani inakuwa inaipa value. Mfano mzuri, T-shillings zinapewa value na BOT pamoja pia na other, zinavyoenda kwenda kwa exchange kwenye nchi zingine, yani value zake ni kwamba zinapewa na mamlaka fulani. But cryptocurrencies is free, community ndio inaipa value. Bitcoin iko limited in supply, iko 21 total supply. Kwa kuwa supply iko limited, ina maana sisi ndio tunaipa Bitcoin value. Leo imefika dola 60 kwa sababu sisi ndio tunaipa value.
wa Marekani wamepiga piga kelele, mataifa mengi yamepiga piga kelele kujaribu kupinga cryptocurrencies, but finally it's booming now because we are the one giving power. So the first life question is, what is cryptocurrencies? And note, unapotaka kusoma trading usikupuke tu ukaanza how to trade. Watu wengi wanakuja wanakwama. So after you know what is cryptocurrencies, utakuwa umezalisha tatizo jingine. Where do you store your coins? Or where do you store your tokens? Kwamba umeshajua cryptocurrencies, okay, kumbe hii ni pesa. Okay. Kama hii ni pesa, je, naweza kuhifadhi wapi? Kwa sababu in real sense ni kwamba huwezi kuweka kwenye wallet, huwezi kuweka kwenye M-Pesa. Wapi unaweza kuhifadhi? Unazalisha tatizo jingine la kwamba wetu store ya coins. Kwa hiyo utakapozalisha tatizo la wetu store ya coins, utazalisha tatizo jingine la muhimu zaidi ambayo inajulikana kwa jina la wallet. Kwamba okay, where can I store my cryptocurrency coin? Ni kwenye wallet, lakini ni digital wallet, because it is digital currency, then you have to store them in digital wallet. You can keep them in hard wallet. Kwa hiyo kila unachokiongea kinakuja kinazaa tatizo, na tatizo ambalo unalizaa ukiitafutia majibu linakuja linakupa solution, unakuja kuwa uko vizuri. So where do you store cryptocurrencies? Kuna kitu kinaitwa cryptocurrency wallet. Kwa hiyo where do you store cryptocurrencies? Ni kwenye cryptocurrency wallet. Hizi ni tunasema ni system ambayo imekuwa coded, inawezesha kuweza kustore coin husika. Jambo la kuzingatia ni kwamba kila coin ina wallet address ya kwake, au kila cryptocurrency wallet inakuwa ina coin ambazo ina support. Utakapotaka kuchukua Ethereum kwenda kuweka kwenye wallet ambayo Ethereum haisupport, hautoweza kuziweka. Kitakachofuatia unaweza kuzipoteza. Kwa hiyo unapotaka kuhifadhi coin husika, kwanza angalia, je, nitaweza kuhifadhi kwenye wallet ipi? Kuna mtu amesema tusikii. Ona microphone yangu iko fresh, bro. Microphone yangu iko fresh, inafanya kabisa. Okay, na mimi sasa utanisikia fresh. So where do you store your coin? Unakuja kupata majibu na store kwenye zako kwenye wallet. Jambo la kuzingatia ni kwamba kila coin ina wallet yake ambayo inaweza kuhifadhi. Kama pesa, unaweza kuhifadhi CRDB, lakini pesa CRDB haiwezi kuingia NMB moja kwa moja, lazima kuwa kuna mfumo maalum wa kuweza kuipeleka kule. Au okay, mfano rahisi ni kwamba kwenye auwezo ukachukua account namba yako ya CRDB ukaweka dola. Lazima uwe na dollar account. Account ambayo imefunguliwa kwa ajili ya T-shillings, it means ni kwa ajili ya T-shillings, kwa sababu digits ambazo zinazo kaa ni in terms of T-shillings. Kwa hiyo hata wallet ziko hivyo. Kuna aina nyingi ya wallet. Lemetano, local Bitcoin, blockchain, Paxful, Binance pia ni wallet, Trust wallet, MetaMask, lakini kila wallet kuna coin ambazo ina support. Utakapotaka kuweka coin usiku utatakiwa kufanya kitu fulani. Hilo ni jambo la kuzingatia. Kwa hiyo where do we store our cryptocurrencies? Ni kwenye cryptocurrency wallet. After this, wallet, yeah, unawezaje sasa, okay, naweka Bitcoin zangu kwenye wallet au cryptocurrency kwenye wallet? Sasa zinakuja kujaje? Jibu lake ni kwamba zinakuja kupitia cryptocurrency wallet. Cryptocurrency wallet ni combination ya number and small, ni namba na letter ambazo hizo letter zinakuwa zimechanganyika, small letter, big letter. Yani kunakuwa, huu ni mfano rahisi kama unaweza kuiona hapa, inakuwa imechanganyika herufi kubwa ndogo. This is cryptocurrency wallet inavyoonekana. Kwa hiyo hii ndio inaweza kupokea cryptocurrency za kwako. Kwa hiyo wewe utakapotaka kupokea cryptocurrency za kwako, kama ni Bitcoin, Ethereum, Ripple, DeFi Gold, what, utatakiwa kutuma wallet address ya coin husika. Nimesema kwamba kila coin ina wallet ambayo ina support, lakini pia pamoja na kusupport kwenye wallet, kila coin ina wallet address yake ya kupokelea. Utakapotaka kudeposit Ethereum, hauwezi kudeposit kupitia wallet address ya Bitcoin. Utakapotaka kudeposit Bitcoin, hauwezi ukadeposit kupitia wallet address hauwezi ukapokea kupitia wallet address nyingine. Kwa jambo la kuzingatia ni kwamba
Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba kila cryptocurrency coin inakaa kwenye wallet yake husika, na pia kila coin ina wallet address yake ya kupokelea. Kwa hiyo njia unayotumia kupokea cryptocurrency coin ni wallet address. Kama bank, ili upokee lazima umpe mtu account number. Kwa hiyo cryptocurrency wallet address ndio account number ambayo inapokea cryptocurrency coins. Jambo jingine la kuzingatia ni kwamba kuna aina mbili ya wallet. Kuna normal wallet na exchange wallet. Before sijaelezea aina hizi mbili za wallet, naomba nielezee kwanza nature au features za wallet. Tabia ya wallet yoyote, ili iweze kuwa wallet lazima iwe na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza iweze kupokea cryptocurrency coin, sifa ya pili iweze kuzihifadhi, na sifa ya tatu iweze kuzisend. It means receive, send and store. Hii ndio sifa cryptocurrency wallet address yoyote, I mean cryptocurrency wallet yoyote. Sasa wallet ambayo inaweza kuhifadhi, kupokea na kutuma, hii ni normal wallet, ni wallet ya kawaida tu ambayo unaweza kutumia kuhifadhi tu. Mfano mzuri, account yako ya benki ni ya kawaida ya CRDB, kwa sababu account yako ya benki ile yako ambayo unaweka T-shillings inaweza kupokea T-shillings, inaweza kuzituma, inaweza kuzihifadhi zikakaa tu. Lakini kuna watu account zao zinaweza kutrade. Nimezungumzia kwenye upande wa benki. Bankers si wana trade, lakini wana wallet special ambazo wana deposit, wanaweza kutrade. Sasa zile sio normal wallet. Kwa zile zinakuwa zimeongezeka feature nyingine ya ziada. Feature number 1 ku store, feature number 2 ku send, feature number 3 ku receive ambayo ni normal wallet, inakuja kuongezeka option nyingine ya exchange. Unaweza kutoa Bitcoin kwenda kuinunua coin nyingine. Unaweza kutoa Bitcoin kuiswap kwenda coin nyingine. Unaweza kutoa Ethereum kuiswap kwenda USDT. Unaweza kuitoa USDT kuiswap kwenda DEF Gold. Hapo unakuwa umeongeza feature nyingine ya ziada inayojulikana kwa jina la exchange. Kwa hiyo aina ya wallet ziko mbili, kuna normal wallet na exchange wallet. Wallet ambazo zina uwezo tu wa kuhifadhi, lakini kuna wallet ambazo zina uwezo wa kuhifadhi, kupokea na kutuma, pamoja pia feature nyingine inayoongezeka kuzifanya zikawa exchange wallet ni kwamba inakuwa na uwezo pia wa ku exchange. Kwa hiyo kwa kuwa our topic is cryptocurrency trading, ili tuweze kutrade tunahitaji aina ya wallet inayojulikana kwa jina la exchange wallet. Kwa sababu kule ndio utafundi zako, then utaweza kuzi exchange. So example of normal wallet ambazo ziko tu nyingi ni kuna Remitano, zao siku hizi wamekuja muongeza na wenyewe wanaoki na kuweza swap. Inaitwa swap. So kutrade unaweza tu ukaswap. Lakini kwa muda mrefu imekuwa normal wallet. Kuna hii hapa ni mfano wa blockchain wallet. Jana kuna mtu mmoja aliuliza kwenye group, what is a blockchain? Kuna mtu akamjibu, sijui blockchain is a wallet ambayo inaweza kuhifadhi, kupokea. No. Yule aliuliza blockchain ni kama system ni nini? Wewe ukamjibu blockchain as wallet. That the mistake you made, but it's okay sababu tulielekezana na ikawa iko fresh. So and another wallet ambayo ni normal wallet, kuna Roco Bitcoins. Hii pia ni wallet, lakini hii Remitano pamoja na Roco Bitcoin, kwa Tanzania unaweza kununua cryptocurrency coin na pia unaweza kuuza cryptocurrency coins. Yaani kuna agents wako wananunua, unalipa kwa M-Pesa au ukiuza coin unapokea kwa M-Pesa. Ukitaka kununua Bitcoin unaingia remitano.com/tz au rocobitcoin.com/tz, basi moja kwa moja unakuwa na uwezo wa kuweza kununua cryptocurrency coin mbalimbali. Ukishazinunua unaweza kununua cryptocurrency coin mbalimbali na pia unaweza kuuza cryptocurrency coin mbalimbali. Hii inaitwa peer to peer, kwamba mnauziana. Kwa hiyo sio tu kwenye magrupu ndio unaweza kuuziwa cryptocurrency coins wewe na Jimmy na mtu mwingine, hapana. Sasa hizi kuna platform ambazo unakuwa na uwezo wa kuweza kununua tena kwa kutumia M-Pesa. Kwa kutumia M-Pesa kabisa unakuwa unaweza kununua bila shida yoyote ile. Okay, tukisonga mbele zaidi tunakuja sasa kwenye exchange wallet. Kumbuka nilikwambia sifa kubwa ya wallet inakuwa na sifa kuu tatu. Sifa kubwa ya kwanza inakuwa na uwezo wa ku receive, ku store na ku send. That one was normal wallet. Kama hizi tatu ambazo nimetoa mfano wa Roco Bitcoin, Remitano pamoja na blockchain. Zoho is not limited. Tunakoelekea
developer wao au timu inaweza ikaamua kugeuza kama exchange. Kwa hiyo hii video kwa kuwa itakaa miaka mingi, miaka mbili mtu sija kanikoti, mbona iko hivyo? Things change bro. Lakini for so long, la mitano, blockchain pamoja na Bitcoin zimekuwa ni wallet kwa ajili ya kuhifadhi. Naona sasa wanaongeza features kama kuswap. Kwa hiyo vitu vinabadilika, lakini hizi nimeelezea kama mfano kutokana na jinsi zilivyokuwa zinaweza zinafanya kazi kwa muda mrefu. So exchange wallet yenyewe inakuwa ina sifa ya ziada ya kuweza kutrade. Kwanza kabisa inakuwa ina coin nyingi sana. Kutokana na wingi wa coin zake, unakuwa na uwezo wa exchange kutoa Bitcoin, kununua coin fulani, kununua coin fulani, kununua coin fulani, kununua coin fulani kadri utakavyoona inafaa. Mfano mzuri this one. This is Binance exchange. Hii sasa ni exchanger. Hii sasa Binance exchange ni exchange lakini ni wallet, ndio maana tunaziita exchange wallet, kwamba unaweza ku download, unaweza kufungua account ya Bitcoin ya Binance kwa M2 for the sake of just storing your coin. Kuhifadhi tu, utakuwa pale umehifadhi kwenye wallet. Lakini unaweza kwenda market uka trade. Unaweza kufanya something extra ukaamua ku trade. As you can see, nikibaki nikienda kwenye market yako utaweza kuona kuna market nyingi na nyingi sana. Kuna pair nyingi sana za coin. So hizi pair ndo zinatuwezesha sisi kuweza kutrade sasa. Kwa hiyo tunapojaribu kuongelea exchange wallet, feature yake kubwa ni kwamba ni wallet, yes, kama unaweza kuona ina coin nyingi. Kwa hiyo coin zote ambazo umeziona hapa ni coin ambazo unaweza kuzihifadhi na unaweza kuzitrade pia. Zoa pasi ya register kwa sababu sija login, kwa sababu niko tu kwa ajili ya kuelezea. So this is how thing it is. Kwa hiyo tunapoenda kwenye exchange wallet, ni aina wallet ambayo unaweza kutumia kwa kutrade, unaweza kutumia kuhifadhi coin zako, lakini unaweza kutrade kwa sababu inakuwa ina multiple coins ambazo unaweza kuzi trade. Out of this, yeah, this is exchange wallet. Kwa hiyo mfano wa exchange wallet sasa, mfano wa exchange wallet, kuna Binance, kuna Bitfinex, kuna Otbit, kuna Plobit, kuna OKX, kuna Bitsam. Ziko nyingi sana, but there is the best. Kuna zile ambazo ni the best zinajulikana, Binance, OKX, saizi Otbit pia inajitahidi, wakina Bitam, wakina Bitmex, wakina Bitmax wenyewe, Bitfinex, Poloniex. Ziko nyingi sana. Lakini kwa upande wa Binance sasa ndio ni giant. Kwa hiyo sio lazima ufungue wallet ya local Bitcoin uhifadhi Bitcoin, hapana. Unaweza kaja kufungua exchange wallet kama ilivyokuwa Binance ukahifadhi tu coin zako zikakaa. Kwa hadi hapa tunakuwa tumeweza kuona vitu. Cha kwanza tunakuwa tumejifunza what is cryptocurrencies na jinsi ya kuweza kuzistore. Kwamba where do we store our coins? Ni kwenye wallet. Lakini hizo wallet zinatofautiana. Sawa. Au pia hautaweza kufungua wallet ya Remitano au blockchain au local Bitcoin zenye tu ukataka kutrade. Ukitaka kutrade lazima uje kwenye exchange wallet. Ila ukitaka tu kuhifadhi unaweza kuhifadhi huko. Though pia una opportunity ya kufungua exchange wallet ukahifadhi tu coin zako zikakaa. Kwa sababu ukiangalia pia coin nyingi, tunapokuja hata kwenye upande wa kuinvest lazima ununue kwenye exchange. Hizi wallet kama local Bitcoin, blockchain pamoja na Remitano ziko limited kwenye coin ambazo zina support coin chache sana. Remitano ina support coin kama kwenye 5 au 6 tu, ni chache. Ukienda blockchain pia ina support pia coin chache. Kwa hiyo kutokana na hizi sababu, kwa sometimes utajikuta automatically mimi napenda zaidi kumiliki exchange wallet kwa sababu inanipa opportunity ya kufanya vitu vingi, kwamba mdoto nikiona kuna coin fulani inafaa, naweza nikainvest kwa period fulani, naweza nikanunua na kuishikilia tu, au naweza nikatrade, basi naweza kufanya hivyo. So exchange wallet is the best kwa sababu ni wallet at the same times, but you can use them kwa ajili ya ku exchange. Ita wallet but unaweza kutumia kwenye ku exchange pia. So this is how it is. Okay, kuna mtu amesema naomba ulist hizo recommendation, hizo exchange ambazo una recommend. Okay, nitafanya hivyo. Naamini tutaendelea. Hapa kwanza tunafundishana, tutafanya kila kitu kitakuwa under control. Kwa haraka tuko na Binance.
out of Binance kuna ziko nyingi Autobit nini. Kwa sasa inategemea unataka kununua coin gani iko kwenye exchange gani, kwa sababu sio kila exchange pia ina coin zote. That's the thing ambacho hakunoti pia. Kwa hiyo after this hadi hapa tunakosa tumefanikiwa kuangalia wallet, I mean what is Bitcoin na wapi tunaweza kuzihifadhi. Hapa sasa hata kama mtu akisema anataka kwenda kusoma how to trade atakuwa yuko sawa, lakini atakuwa bado yuko pending. Kwa sababu hapa nimejaribu kutoa general idea ya cryptocurrencies. Kwa hiyo after this one then sasa how do you make money with cryptocurrencies? Kwa hiyo how do you make money with cryptocurrencies? One of the way ni trading. Kwa utakuja kugundua kumbe trading ni sehemu ya kutengeneza faida kwenye cryptocurrencies. So how do you make money in cryptocurrencies with cryptocurrencies? Kuna njia kadhaa sasa, ushasoma basic umeelewa vizuri and you are good. Now you want to jump in, unataka sasa na utengeneze faida. Basi kuna unatengenezaje faida? Hilo sasa inabidi liclick kichwani kwako. Jinsi ya kutengeneza faida, njia ziko zinajulikana. Ways of making money in cryptocurrencies. Tunatengenezaje hela? Tumeshajua cryptocurrencies, tumejua tunaweza kuzihifadhi wapi, now want to make money. Na wote tuko hapa tunasoma because we need to make money, nothing else. So where do we how do we make money? Ways of making money in cryptocurrencies ziko nyingi. Njia ya kwanza ni cryptocurrency trading. Njia ya kwanza kabisa ni cryptocurrency trading. Cryptocurrency trading is one of our topic, ndo our biggest topic ambayo tunaenda kuipitia au tunaenda kuiangalia. Process ya ku buy na ku sell cryptocurrencies. Kwamba you buy low, you sell high. Kwa hiyo this is how cryptocurrency trading operate, kwamba mtu alionunua kwenye hii point akaja hapa anakuja anauza anatengeneza profit. Kama ilipanda kwa 10%, manake ana profit ya 10%. Miezi kadhaa tu nyuma Bitcoin ilikuwa dola 8000. Saizi kwa dola 16000, you can see how people made huge profit, super profit. Kwa hiyo how do you make money with cryptocurrencies? Njia ya kwanza ni kupitia kutrade. And trade ni process ya kubuy na kusell cryptocurrencies. We buy low, we sell high. Zote tutakuja kuisoma kama topic. Ila hapa naeleza tu ways of making money. Njia nyingine ya kuweza ku make money ni kupitia ku hold. Bitcoin hapa majuzi ilikuwa iko dola 8000. Ukanua Bitcoin moja. Ukaiodi tu ikakaa. Leo hii una dola 1000, una leo hii una faida dola 1052 kwa sababu iko dola 1060. Kwa hiyo ulitumia milioni kama 17 kununua Bitcoin moja. Leo Bitcoin hiyo moja imekupa milioni 120. This is holding. Sasa Bitcoin ni mfano. Usikimbilie kwenye Bitcoin. Kuna currency pia nyingi nyingi ndogo ndogo ambazo zenyewe zinafanya poa sana pia. Kwa kuwa zinakuwa zinafanya poa, unaweza kuzinunua kipindi ziko chini. Kipindi zimeshuka. Then ukazi hold kwa mwaka mmoja, kwa miezi miwili, kwa wiki, kutegemea tuna time frame ambayo unakuwa umejiwekea. Nitakuja kufundisha pia holding, lakini our main topic kwa sasa itakuwa ni issue ya our main topic ni trading, cryptocurrency trading. Lakini licha ya yote pia nitakuja pia kuwasaidia kuichambua na issue ya holding. Nitafundisha kila kitu kwa sababu series bado zipo. Hata kama tutamaliza kwenye masterclass, basi tutafanya kwenye nyingine, tutaandaa pia nyingine. Njia nyingine ni staking. Staking ni kile kitendo, ni process. Umenunua coin fulani, una stake. Kuistake manake unakuwa uko kama, I mean kwamba ni process ambayo coin zako unazihold, sio kwa kuamua, lakini under particular contract. Kwamba ku hold unasubiria value ipande, lakini ku stake unakuwa unapiga
mawili kwa wakati mmoja, kwamba value inapanda na pia unakuwa una receive staking reward. Mfano mzuri, unanua Bitcoin moja, unaamua kuistake kwa Binance. Once ukistake, labda utakuta Binance anakuwa anakulipa, let's say kwamba ile Bitcoin moja yako unavoistake anakuwa anakulipa let's say asilimia moja au mbili kwa mwezi. Kwa hiyo Bitcoin value inapopanda unakuwa ni holder, unakuwa unapata profit in term of holding, lakini pia unakuwa unapata profit in term of staking reward. Njia nyingine ni kupitia cryptocurrency mining. Mining ni kitendo ambacho sitopenda kuingia sana deep kwa sababu kuna watu nitawachanganya, ila hii ni topic ambayo nitakuja kuifundisha, inajitosheleza, imeshiba. Inaitwa cryptocurrency mining. Njia nyingine ni kupitia ICO. ICO maana yake ni initial coin offering. People are making crazy money here also. Ni kile kitendo ambacho unawahi kuzinunua coin tangia bado hazijaingia market, zinapokuwa zinauzwa kama share. Imagine Bitcoin kipindi cha ICO iliuzwa dola 0.01 mwaka 2008. 2009 na bana Satoshi Nakamoto. Coin moja. Hizi Binance zimeuzwa around kwenye dola 0.1 huko. Leo Binance iko dola 148. So you can see there is a big profit, super profit pia unapokuwa na join kwenye coin kipindi ambacho bado inakuwa iko nyuma kabisa. So before tujafika kwenye topic ya cryptocurrency trading, hivi vitu ambavyo nimevielezea nyuma ni vitu vya msingi sana ambavyo ilibidi lazima wote tuweze kuvijua. Cha kwanza tujue what is cryptocurrencies. Nimeelezea sana jana kwamba ni digital currency ambazo zinaani na blockchain system, nikaelezea blockchain pia. Mkipenda nitakuja kufundisha what is blockchain pia kwa ujumla kwa undani. Inafanyaje kazi nitakuja nitafundisha. Nilielezea tofauti ya blockchain pamoja na hizi fiat, na system nyingine ambayo ni centralized system kama hizi banking system na mobile money, nilielezea vizuri. Lakini pia niliweza kuelezea maana ya nani anamiliki blockchain, kwamba blockchain ni mali ya community kwa sababu every single node anakuwa ana access kwenye blockchain. So kwa hivyo ambavyo nimeelezea nyuma, tunakuwa tuko kwenye step nzuri sasa ya kuweza kuingia kwenye trading. Hatukuwa na sababu ya kulash, hatukuwa na sababu ya kwenda mbio kwenda kusoma trading wakati hatujui vitu vya muhimu. Huko mbele tutaenda kujifunza mambo mengine, what is trading now, how to secure your account. Japokuwa hapa pia of course nilikuwa nime miss kuelezea hichi kitu kwamba baada ya kujua wallet na vitu vingine, aina ya wallet lazima uje jinsi gani unaweza kuisecure wallet yako ili iweze kuwa safe. Lakini nitakapokuwa naendelea kwenye series zijazo, nitaweza kuelezea pia juu ya issue ya security ikoje, mambo ya true factor authentication, Google authentication and other stuffs. Tutaelezea vizuri sana kwa sababu hackers pia wapo. Cryptocurrency ni opportunity. Wakati si unapangaika kutengeneza hela, watu wanaangaika kuiba hela. Ni kwenye maisha tu ya kawaida, kama ilivyokuwa maisha mengine ya kawaida. So, this is a little bit about cryptocurrency trading. Lakini leo, nimependa nielezee hivi kwa undani, ili tunapoweza kwenda mbele tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu ya kitu kimoja, tukilash, tukienda mbio nyuma tujamaliza, itakuja itatukosti wenyewe baadaye. Na pia kwa mtu ambaye hajaelewa, hii video nitaipandisha kwa YouTube channel, tutapata nafasi nzuri sana pia kuweza kuipitia. Na najua leo pia kuna watu wengi wamemiss class kutokana na issue kadhaa, kutokana sababu moja au mbili, lakini asanteni kwa wote ambao tumejoin. Kesho tunaendelea mapema, kila kitu kitakuwa under control. Never give up until you win. Jimmy Jah, CMX_trading kwa Instagram, unaweza kupata updates. Na vitu ambavyo nimefundisha hapa vingi sana pia nitaviweka Instagram kwa maelezo yake kwa kina.
kwa sababu hapa ni kuelezea hints za kusoma kujua kitu, ila Instagram kuanzia leo usiku nitaweka post nyingi sana kuhusiana na hivi vitu. CMX_trading. Karibuni sana. Kesho tunaanza, tunaweza kuendelea moja kwa moja kwenye trading kwa sababu naamini tumeshapata ile basic knowledge kwa upande wa cryptocurrency kwa ujumla. Labda kama kuna swali moja au mawili ambayo unaweza kujibu faster, niko kwenye chat hapa, niko live. Kama kuna swali niweze kujibu, then niweze ku close. Kama kuna mtu ana type swali ya haraka niweze kuona. Boss Soli, ulisti hizo recommendation wallet, nizilisti normal wallet. Okay, kwenye group nitalisti, haina shida, nitalisti kwenye group, nitalisti, nitalisti kwenye group. Yeah, lakini pia Instagram nitapost a best wallet to use. Kila yani kila kitu ambacho kina miss nitakuwa na posti Instagram. Nasubiria maswali yenu guys. Maswali 1 2 3 mtu yote ambaye ana swali. Niko live kwenye chat hapa. Naweza kupata swali. Okay. Bye bye, tufungulie WhatsApp. Okay, boss. Okay. Boss, naweza pata iko kitabu ambacho umesomeshea please. Bro, this is not a book. Hii mimi nimeandaa tu faster. Nimeandaa tu kama presentation kwa fupi, sio kitabu. Nimekaandaa tu jioni faster hivyo. So leo umeshafundisha jinsi ya kuanalyze trade. Bro, hatujafika hata kwenye trade bado. Hatujafika hata kwenye trade. Yaani hatujagusa kabisa kitu ambacho kinaitwa trading. Hatujagusa kabisa. Tulikuwa tunapata basic and important knowledge about blockchain na about cryptocurrency kwa ujumla. Kama kuna swali, okay, sorry, okay, huyu hapa amesema asante, anaitwa Eris. Tofauti ya forex, okay, tofauti ya forex na cryptocurrency trading, this is nice question. Hilo swala la kitabu can of guidance documentation da. Okay, nimesema hii video nitaiweka kwa YouTube kwa sababu nimerecord, mtaweza kuiona YouTube. Kwa upande wa link ya YouTube yetu iko inajulikana, by the way. Yeah, iko inajulikana. Kuna mtu ameuliza tofauti kati ya forex pamoja na cryptocurrency trading. Naomba nieleze kwa ufupi, lakini tutakapokuwa tunasoma trading ya cryptocurrency basi tutaweza kuelewa. Iko hivi. Forex is such kind of gambling. Forex is gambling. Tena ni gambling mbaya kushinda hata mpira. Bora hata ya mpira. Cryptocurrency, unapotendi cryptocurrency, once you buy, you own something. You get quantity. So in cryptocurrencies, we trade quantity against value. Lakini kwenye forex trade juzi ni kuna mtu mmoja nilimuuliza, alikuwa anaonekana ni mwalimu mzuri sana wa forex, alikuwa anawafikisha sana watu masomo mengi, akawa anachukua vifiva watu. Nikamwambia bro, nikamuuliza kwenye forex mna trade nini? Akaniambia tuna trade change ya currencies. Nikamwambia okay, ukibai unabai nini na ukisell unasell nini? Akashindwa kunijibu kwa sababu once you say buy, mfano mzuri hapa, unapo click buy kwenye cryptocurrencies, unaweka amount ya capital ambayo unataka kutumia na uka click buy, you receive quantity. Ile quantity ndio unaweza kuhold. Kwa hiyo tunaposema hold kwenye cryptocurrency, maana yake una hold quantity ambazo ni transferable, unaweza kuhamisha za kwako. Hata kama coin ikifika dola zero, quantity unakuwa nayo. Kwa hiyo in cryptocurrencies we trade quantity against the value. Tuna trade quantity against the change of the currency of the coin usika. Lakini kwenye forex ni sasa na mtu akwambia hivi, Jimmy, nakuuzia mbuzi. Mbuzi huyu ana kilo 50. Lakini huyu mbuzi akishuka hadi kufika kilo 40 anakuwa sio kwako tena. Kwamba pesa yako haurudishiwi,
na mbuzi anakuwa amepotea. That is just an illustration flani. Yani ni miujiza miujiza tu inafanyika hapo. That's why I say forex is gambling. Lakini cryptocurrency is really business in the way kwamba once you buy, once you purchase, you get something in return. So even if you spend your money, but you get something in return. Cryptocurrency is real business. Kama unaponua mahindi, ukienda kununua mahindi ya laki moja ukapata gunia kumi, yale mahindi ni ya kwako. Ikishuka bei, unapoteza value, quantity inabaki. Kwa hata kwenye cryptocurrency, leo ukinunua Bitcoin sita, iko dola 60. Bitcoin itakaposhuka kufika dola 10,000, Bitcoin zako in amount in term of quantity zipo ni za kwako. You don't lose. Ila kinachopoteza pale, kinachopotea pale ni value. And that is really business. That is really business. Ndio maana mimi nakuwa nasema tu kwamba cryptocurrencies is really business while forex trading ni forex trading ni gambling. Ni betting kama hiyo betting nyingine. Kwa sababu mtu anakuambia vijimi na kuuzia magunia 10 haya. Sawa, ndio. Lakini haya magunia 10 bei ikishuka kufika bei fulani unapoteza quantity na value. Sasa kama tuna trade it means kwamba loss market inaposhuka inabidi tupoteze value sio quantity. Kwenye forex trading market ikishuka kama ulikuwa umebuy you lose quantity, you lose value kupitia liquidation. That is nonsense. Na ndo maana nataka mfanye research. Nataka mfanye research. Hakuna kijana wa forex Tanzania trader aliyefanikiwa. Hakuna. Na kama atafanikiwa, atafanikiwa mwaka mmoja, atakama kwa wapi, watatu atapotea kwenye game. Hakuna. Ukiona amefanikiwa ni kwa sababu anachukua fee za watu kwa kuwafundisha. Ndio maana utaona wanajiita traders na ni walimu lakini wanaandaa sana trading, wanaandaa sana mentorship, watu kuna mtu anaandaa training labda ana charge 100,000 ambapo kama almost dola 40 tu anapata watu wake 100, si ameingiza milioni 10. That is business. Kwa pale anachouza yeye anauza knowledge lakini ku trade in real sense ni hamna. Sasa akishapata zile milioni 10 ndo anaanza kujiposti mtandaoni kwamba yuko na gari kali, anaiki, anaishi maisha fulani, anakunywa juice lese kwenye mahoteli makubwa hivyo. Lakini kusema kwamba kuna forex trader ambaye anatengeneza pesa in trading, ukimpata niletee. Alafu mimi nikaenda chini almost kama 1 week. Mimi na trade crypto, yeye trade forex bila kubani account. Na tuwekeane amount ya trades kwa sababu anaweza kaacha kutrade akajifanya na trade. That's why always training haziishi kwa sababu ndio wanakutegemea kutengeneza pesa. Lakini ni cryptocurrency, sasa tukiuliza kwenye magrupu ya kwangu, nani alinua coins zikampa hela? Wapo testimony, zipo watu ambao mmoja nimewafundisha and they are wana improvement kwenye maisha, wapo. Hata kama mimi sina hela au hata kama sijatengeneza hela, lakini money in cryptocurrency is real. Mfano mrahisi tu, ulifanikiwa kuzuia teni zangu za nyuma, ukanua Bitcoin lese ikiwa dola 8,000, leo iko dola 60,000. That is pure money, ni ya kwako. Ni ya kwako. Swali nyingine hapa, kwa tofauti iliyoko ni kwamba forex is gambling, cryptocurrency is real. Tunapotrade cryptocurrency, tunatrade value against quantity, forex you unatrade nini? I don't know. Labda mkipata muda pia mjaribu kuuliza walimu wenu wa forex kwamba hivi ukitrade forex una trade nini. Akikujibu hilo swali vizuri, nilete evidence. Okay, sorry bro, kuna njia ya kupata pesa kwenye crypto ICO kidogo nilitaka kujua, unajuaje hizo share zikiwa bado? Okay, haina shida, tutaeleza hivi. Tumeshafanikiwa kukutana, masomo yote yatakuja, mambo ya ICO ndio watu wote watakuja. Brother, shukran sana, you are doing the light things. God, okay. Thank you. Na nyinyi pia mnafanya light thing kwa kushare na pia kujoin. Kama mimi ninapofanya kitu ambacho mnaisikia kiko right, then the light thing you're supposed to do ni kushare. Kwa sababu hivi vitu, kuna watu wengi wanatamani kuvipata na kuna wengine wanavipata kwa gharama kubwa. While Jimmy anatoa for free. Japo kwa mimi mwenyewe pia story for free siku zote. Kwa sababu na spent muda wangu, kuna siku naweza nikajisikia tu okay, let me today naanda class na nilipia kwa sababu na spent more than other stuffs. Kwa hiyo kama mimi na dedicate kwenu kwa kushare this one,
then you have to dedicate kwa kushare kwa watu wengine pia waweze kujoin. Juzi nilisema kitu kimoja. Our class is free of charge and not cheap. There is a difference between cheap and free. Cheap is nonsense to me. Cheap is nonsense. Cheap haina maana. Ila, free is caring. Free is dedicating. Free is love. Is sharing love. Kwa hiyo, mtu anapotoa kitu bule ni upendo. Lakini cheap is nonsense. Kwa kama nitaamua kufundisha, mifi yangu of course ni expensive. Iko hivyo. So, karibuni sana. Let's meet tomorrow. Kesho, leo tena, leo ni mwadisappoint, lakini kesho nitakuwa on time. Haya masomo yote, mtayapata YouTube. Thank you. Thank you. God bless you all.